Tamsa saa ya mama yetu Janet Magufuli mjane, nizamu ya kuaga sasa pamoja na familia, na ataondoka. Mama yetu mjane Janet Magufuli pamoja na familia wanaondoka uwanjani hapa. Poleni sana. Vyombo vya ulinzi na usalama nao sasa wanatoa heshima za mwisho. Inaombwa sasa waheshimiwa mawaziri na naibu waziri. Thank you.